Kwa sababu railway hii, deputy president wetu ndiye alikuwa anauza kuku hapa, akiuza kuku moja, mayai mbili, kuku moja, mpaka akakuwa naibu wa rais. Na ndio tukasema tutatengeneza na tuhakikishe ya kwamba hii kuuza kuku tutaitengeneza mpaka ikuwe soko kubwa kabisa. Mpaka watu wajue ya kwamba unaweza uza mayai, unaweza uza kuku na ukue naibu wa rais, na ukue rais, ibaki binguni peke yake tu ndio unapisha ile ya kwenda kanisani ili ufunguliwe. Sio lazima uwe mtoto wa tajiri ndio uongoze nchi hii. Ile kitu mimi nasema tu kwa watu wetu mwenye mnatoka central, sisi tukiwa wakaaji wa hapa tuko na kiongozi moja anaitwa William Ruto. Na ndio unaona sisi tulisema liwe liwalo, hatuwezi kukubali tena sisi tukosane na Wakikuyu kama Wakalenjin. Sisi tuliwaunga mkono kuanzia 202 free of charge. Kuanzia 202 free of charge tukakuja 2013, tukakuja 2017 mara mbili, na bado hata mkitaka mseme bora tuongee. Sisi tuko nyuma yenu na nyinyi mkuwe nyuma yetu, ndio tuendeleshane pamoja. Lakini hao wananchi hawana maneno. Wewe unaona hao wananchi wacha wana kiongozi mmoja peke yake anaitwa William Ruto. Lakini kwa sababu Mbosa anakuja, sisi kama Inua Mama Jenga Taifa na mimi kama Gladys Boss Sholei nitasimama na deputy president hapa na hapa mpaka aingie State House 2022. Kwa sababu iwezi kuwa kwani mtoto ya mwingine anasimama na mtu 2002, anasimama na mwingine 2005, 2007, 2013, 2017, alafu arushwe nje. Kwani yeye ni mfanyikazi ya wengine? Hatuwezi kubali. Tunajua Mungu alali na Mungu mwenye tunaomba hawezi kubali mtu afutumiwe vibaya alafu arushwe nje. Mimi nilikuwa wa chama ambacho tulikuwa tunasema NASA hao, kamata nyinyi, TBIM. Simulikuwa mnajua huko? Tulikuwa watu wa NASA. Mimi ni wa chama ya Ford Kenya na sijawacha chama yangu. Lakini kukikuja kwa mambo ya maendeleo kama mama county wa Bungoma Catherine Wambilianga, nasimama na mtu wa maendeleo. Mahali watu wanasema na kutenda, si kila mtu anaishia hapo. Uwezi kaa mahali ya vitandawili. Wewe utakula vitandawili mama? Umekaa hapa hivi ukose kuenda kuhustle na kuku yako. Utakula vitandawili mzee? Lazima uende mahali panye maendeleo iko, wenzako wanafanya, kusema na kutenda. Ndio maana nimeamua kwa kauli moja kama mama county wa Bungoma nije nijiunge na hawa. Na kwetu tunapenda ingoho. Hii tunaita ingoho. Leo hii natoka hapa na kitoweo ambao watu wangu wata enjoy Christmas, kwa sababu this is our speciality kule Luyaland. Inua Mama ni kikundi ambacho vile mwenzangu amesema, kazi yetu ni kudili na huyu mama wa chini. Huyu mama amekaa asubuhi, tangu asubuhi yako hapa. Ule mzee anaenda kwa line asubuhi, akisimama kutoka asubuhi mpaka saa 7 apige kura. Ule mtu kiwete ambaye anaenda kwa kiwanja asubuhi, anasimama kutoka saa 1 au kina mama mpaka saa 7 ili watupigie kura. Na hao ni nyinyi ambao ni matajiri wetu. Bila nyinyi sisi hakuna. Ningependa kwa